Mimi ni mchungaji Charles Getonto kutoka muji wa Keumbu unaopatikana kaunti ya Kisii. Nimekuja kwako mtazamaji na msikilizaji, nina ujumbe kwa ajili ya taifa letu tulipendalo, taifa la Kenya, kwa wananchi wa taifa letu tukufu la Kenya, kwa serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, na pia nina ujumbe kwenu wanasiasa wote wa milengo yote wa taifa letu la Kenya. Kama mchungaji, maandiko matakatifu au Biblia inasema kitabu cha Mithali mlango 29 mstari wa pili ya kwamba mwenye haki anapotawala, mwenye haki anapokuwa kiongozi, watu ufurahia. Lakini pia inasema mtu muovu, mtu mkatili, mtu mwenye dhambi, mtu asiyemcha Mungu anapowekwa kwa madaraka ya uongozi, watu uugua na watu uomboleza. Wapenzi watazamaji, vile mnavyoona na vile mnavyojua, taifa letu la Kenya sasa hivi ninavyoongea, wananchi wa tabaka zote wanaugua, wanaomboleza, wanateseka, wamenyanyaswa, na ni kwa sababu ya serikali iliyo madarakani. Mheshimiwa Rais Ruto, hakuna wakati Kenya hii kumekuwa na kilio na kuugua katika serikali zote nne zilizopita isipokuwa kwa serikali yako. Nami kama mchungaji nataka nikushauri Mheshimiwa Rais, wewe unasema ni mcha Mungu pamoja na familia yako na naibu wako ni mcha Mungu, na kila wakati tunakuona uko kanisani kwa maombi ya shukrani, pia unatoa sadaka na michango kwa ajili ya kusaidia kanisa. Swali langu kwako ni hili: ikiwa wewe ni mwenye haki, mbona taifa alifurahii? Mbona taifa alina amani? Mbona taifa alina utangamano na umoja? Hiyo ni thibitisho kwamba Mheshimiwa Rais, taifa linaomboleza ni kwa sababu aliye madarakani ni mtu muovu, kulingana na Mithali 29 mstari wa pili. Na kuomba na kukushauri Mheshimiwa Rais, chukua nafasi, tafuta mzee mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu la Kenya, Raila Amolo Odinga. Nyinyi wawili, wananchi wa Kenya wako katika uwezo wa mikono yenu. Wanasiasa waweke kando, hata naibu wako wa rais muweke kando, na wote wanaokushauri ni kama wanakushauri vibaya, waweke kando. Chukua muda wako, kuwa na hekima kama rais aliyestaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alipochukua yule mzee wakazungumza, amani na utulivu uliingia katika taifa letu. Nataka nikukumbushe Mheshimiwa Rais, sheria kuu inayotawala taifa letu la Kenya inaitwa katiba ya mwaka 2010. Hiyo katiba katika barua ya 37 inaruhusu Mkenya kuandamana kwa amani na pasipo kujiami na silaha yoyote. Na hiyo ndio Wakenya tumefanya, kwa sababu tumenyanyazika chini ya utawala wako. Tumeugua chini ya utawala wako. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, ulipokuwa unatafuta hichi cheo cha kuwa rais wa taifa letu, ulituahidi mambo mengi. Ukasema utainua mama mboga, utainua wana boda boda. Tulikuona na mama mboga na mama boda na wana boda boda wakati ulikuwa unapeana makaratasi kwa IEBC ili upitishwe uwe mgombea wa urais. Ulipokuja tukakupigia kura Mheshimiwa Rais, wapi mama mboga katika serikali yako? Wapi mwana boda boda katika serikali yako? Tena nikukumbushe Mheshimiwa Rais, chenye kinafanya Wakenya wanaomboleza na kuugua chini ya utawala wako, ahadi nyingi ulizozitoa ni za uongo.
unless usitimize ndio wa Kenya watakuwa na imani na wewe. Kwa mfano wanaume, mashini ya kunyoa ndefu ilikuwa shilingi 30, shilingi 50. Chini ya utawala wako imefika shilingi 100. Hautaki tunyoe ndefu, Mheshimiwa Rais. Wakati ulikuwa unauliza hiki kiti, ulituahidi ukisema ya kwamba utasaidia walio chini nao wakuje juu. Kumbo ulikuwa unamaanisha bidhaa zenye bei ya chini utasipandisha siwe na bei ya juu. Sasa hata unga umeshinda wa Kenya kununua. Gari ni fare la usafiri wa Kenya wameshindwa hata kuweka mafuta kwenye pikipiki zao. Wameshindwa kuweka mafuta kwenye matatu zao. Sasa Mheshimiwa Rais, unataka tuishi namna gani? Mimi nakuomba angalia wa Kenya wanaomba, wa Kenya wanaugua, na wewe ndiwe uko katika mamlaka ya utawala. Kwa hivyo ushauri wangu, ebu teremusha bei ya NHIF. Imekuwa shilingi 500 miaka na miaka. Na ulipokuwa unatafuta urais ulisema utaiteremusha ikue shilingi 300. Lakini saa hii umeipandisha mpaka shilingi 1000. Unataka Wakenya waishi namna gani? Ushauri wangu Mheshimiwa Rais, shauri kikosi chako cha maaskari kulingana na barua ya katiba yetu mkulasa wa kipengele cha 37 ni kwamba Wakenya wachitokeze bila silaha kwa amani, watembee katika barabara na katika miji ya taifa letu la Kenya, ujionee na macho jinsi wananchi wa Kenya wamechoshwa na utawala wako. Tena Mheshimiwa Rais, maandamano makubwa yanayofanywa katika taifa letu ni kila baada ya miaka 5, mwezi wa 8 ndio wananchi wanaenda kufanya uchaguzi. Na wanasiasa huwa mnapita hapa na pale na kupembeleza wananchi wachitokeze kwa wingi hiyo siku, waende kwenye vituo vya kupiga kura ili wawachague. Na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, Mheshimiwa Rais, Wakenya walijitokeza na wakapiga kura, na kwa njia moja au nyingine ukaipuka mshindi. Sasa wewe ndio uko katika madaraka, wewe ndio uko katika uongozi wa taifa hili. Mbona Wakenya wanaomboleza? Mbona Wakenya wanalia? Wacha nikuulize swali Mheshimiwa Rais. Je, unajua leo hii ghafla binifu uchaguzi uitishwe na Wakenya waambiwe waende vituoni wachague rais wao, unajua hautapata hata theluthi moja ya zile kura ulizopata mwaka 2022? Na kuomba katika jina la Yesu Kristo, chiweke mkutano we mwenyewe, tafuta msee Mheshimiwa Raila Odinga, ongea hiyo mkate mgawane, alafu Wakenya waishi kwa amani. La sivyo hiyo mkate hata inaweza wakosa nyinyi nyote. Maana Wakenya wakiamua watoke kwenye barabara, hata ukileta kikosi cha wanapolisi, hata ukileta kikosi cha wanajeshi wanahewa, hata ulete wanamaji na inchi kafu, hata ulete National Youth Service, hata ulete KWS, hata ulete wildlife, hakuna njia watasidi idadi ya Wakenya. Wakenya ni wengi kuliko walio na walio katika vyeo vya ulinzi wa taifa letu. Na hatutaki tumwagiane damu sisi kwa sisi. Tafuta ushauri, keti na mwenzako mzee, kwanza ndiye ni baba yako, ndiye alikufundisha siasa, akili ulio nayo, mbinu ulizo nazo kisiasa, yeye ndiye alikufundisha. Ebu heshimu huyo mzee, keti na yeye, heshimu wa Kenya, amani irudi Kenya. Enda hata Mombasa muende muogelee na mzee, piwa picha na tuione, na Kenya itafurahi na amani itatawala. Usisahau kitabu hicho nimekuambia cha Midhari mlango wa 29 mstari wa 2, mwenye haki anapokuwa kwenye mamlaka wananchi ufurahia, lakini bahati B yake inasema mtu muofu anapokaa kwenye mamlaka wananchi ugua na wananchi uomboleza. Sasa wa Kenya wanaomboleza, tafadhali amani ya taifa letu la Kenya iko mikononi mwako Mheshimiwa Rais. Tafuta mzee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, msungumuze na yeye na amani itatulia.
ombi langu kwa Wakenya ni haki yetu kufanya maandamano. Chitokeze kwa wingi katika barabara na miji na viji na vichorochoro vya taifa letu la Kenya. Na mkononi mwako beba kitambara cheupe kinachoashirisha amani. Usibebe chiwe, usibebe kiboko, usibebe chochote. Beba kitambaa cheupe, wamama chitokeze, wazee chitokeze, vijana chitokeze. Tutembee ili serikali iliyoko mamlakani ijue ya kwamba tumenyanyaswa na tumetosheka na utawala wa kiimra. Na maaskari tafadhali, nanyi ni wa Kenya. Amuko maarufu sana katika taifa hili. Je, ni waulize maaskari wetu, kuna duka zenu maarufu mahali mnaenda mnanua bidhaa? Hakuna. Je, kuna shule maarufu za maaskari mahali watoto wenu wanaenda wanasoma? Hakuna. Je, hata hivyo pia mshahara mnapewa na serikali hii ni mshahara unawaridhisha? Naamini mnasema hapana. Vile mnavyochitokeza kama maaskari wa taifa letu siku ya uchaguzi mkiwa na rungu peke yake na amleti fujo, ninawaomba na ninawashauri chitokeze kwa maandamano mkiwa na rungu, kama mkono wa kulia, kama mkono wa kushoto. Ruhusu wa Kenya waandamane kwa amani na vitambara vyeupe mikononi mwao, na waambie serikali enough is enough. La mwisho, wapendwa wa Kenya wenzangu, hakikisha maandamano ni ya amani. Na maaskari msichokoze wananchi. Hakuna haja ya kuchoma magurudumu, tunaharibu barabara zetu. Hakuna haja ya kupora mali, tunaharibu mali zetu. Hakuna haja ya kurusha mawe, tunaumisana sisi kwa sisi. Beba kitambara cheupe, tembea taratibu, na rais na serikali ya Kenya kwanza watajua ya kwamba wa Kenya wamechoka, wanataka maisha yaliyo nafuu na maisha yaliyo ya amani. Kama nilivyowaambia, ujumbe huu umeletwa kwenu nami mchungaji Charles Getonto Masese kutoka mji wa Keumbu unaopatikana katika kaunti ya Kisii. Na Mungu abariki inji yetu, abariki taifa letu. Amen. Santeni sana.